tuonyeshane. Tafadhali. Hali za mama. For the good luck. Inyakama tena na Mwenyezi Mungu. Kufanyia watu wa biashara kwa siku ya leo. Tunatumaini ya kwamba the blessing ile ametuachia hapa. Mungu ataendelea kutubariki kama watu wa biashara. Kwa wale wengine katika maisha ya siku ya leo, being the chair of the committee na kuzungumza na wewe. I want to appreciate the amount of love for everything. I want to appreciate the presence of our former vice president, former president of Zoka. Thank you so much. I also want to appreciate the presence of Ndindi Mamalwa. Kwa biashara kilimo ndio